Kiswahili ni Rick Mashindano. Kwa sasa tuna lugha la Kiswahili. Tuna Kiswahili sarufi. Tazameni bila kusema, lakini musome maneno ambayo nitaandika ubaoni. Sifa. Sifa. Ana. Fa. Gia. Paluku. Paluku. Kumi. Ana. Pasu. A. Mashua. Mashua. Goma. Inatoka. Inatoka. Wapendwa, tazama haya misemo. Tuyasome. Sifa anafagia. Paluku kuni anapasua. Mashua goma inatoka. Sasa wapendwa, maneno haya yanaeleza nini? Haya maneno, wapendwa, haya maneno hayaleti habari kamili. Haya maneno hayaleti habari kamili. Paluku kuni anapasua. Ebu wapendwa tuyapange vizuri. Sifa anafagia. Inaleta habari hii msemo. Hii inaleta habari? Ndiyo. Sifa anafagia. Anafagia. Paluku. Paluku. Ana. Pasua. Kuni. Mashua. Mashua goma inatoka. Hatupashwe sema vile. Lakini tutasema mashua inatoka goma. Inatoka goma. Mashua inatoka goma. Wapendwa, haya maneno ambayo nimeandika kubaoni yanamaanisha nini? Haya maneno yanamaanisha misemo. Na kwa siku ya leo katika lugha la Kiswahili sarufi, tutajifunza msemwa. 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 Tutajifunza nini? Msemwa. Kupitia maelezo yangu, wapendwa mniambie kama msemwa ni nini. Msemwa ni nini? Tuliona kama kweli ni wingi wa maneno. Maneno ambayo iko je. Wapendwa fahamuni kwamba msemwa ni uwingi wa maneno. Msemwa. Msemwa ni uwingi. Uwingi wa maneno. Wa maneno. Maneno ambayo iko je. Msemwa ni uwingi wa maneno. Maneno ambayo iko je. Maneno ambayo ama yenye kuleta habari kamili. Msemwa ni uwingi wa maneno yenye kuleta. Yenye kuleta habari. Habari kamili.
kusemwa ni wingi wa maneno yenye kuleta habari kamili. Mfano tunazo hapa ubaoni, sifa anafagia. Ni wingi wa maneno ambao unaleta habari kamili. Baluku anapasua kuni. Mashua inatoka Goma. Wapendwa fahamuni kwamba msemwa unaanza na herufi kubwa na unamalizika na nukta. Unaanza na herufi kubwa, unamalizika na nukta. Msemwa unaanza na herufi kubwa, unamalizika na nukta. Leteni mifano yenu, leteni mifano mbalimbali. Kuna mfano, mfano mbuzi inakula majani, inakula majani. Na hatuwezi kusema majani inakula mbuzi, hapana. Ni mbuzi ndo inakula majani. Merci de nous avoir suivi. Cliquez sur le bouton exercice pour vous exercer.